ambao pengine nasema ni haki ambayo haina mbele wala nyuma. Mm-hmm. Sababu ukitizama katiba ya chama cha ODM, mm-hmm, hakuna pahali ambapo kuna ule nafasi, mm-hmm, ambao yule ambaye amechaguliwa kwa tikiti cha ODM, naam, inasemekana ya kuwa kuna wakati au mahali ambapo atakapofika, naam, atimuliwe kwenye chama. Mm-hmm. Ilhali ama licha ya hayo, ukitizama katika kile kifungu cha section 14, mm-hmm, ya sheria ambayo inaashiria utunzi wa vyama vyetu vya kisiasa, yani Political Parties Act, naam, inaipea vyama vyetu, mm-hmm, fursa na wakati wa kutimua wale ambao are not going in tandem with the policies, okay, and dictates of that particular party. Mm-hmm. Kwa hivyo pengine kwa matazamo yangu pengine ndio hiyo ndio nguvu ambayo chama cha ODM inatumia kuweza kufanya au fushafusha ambao tunaiona. Na Charles, nikija kwa kungoja kabla hujazoeli, tuko na wageni wangu kwanza, washirika wenza kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya, nilikuwa tumesahau kidogo kuwakaribisha, karibuni katika studio zetu. Charles, kwako. Hii sheria hii mbona ya kambe haieleweki? Maana kuna sheria katika katiba ya uhuru wa kushirikiana